kisha wao vile vile katika maulama wanaofuata ni al-Allama Ibn Uthaymeen. Naam. Yeye vipi fatwa yake kuhusu swala hili? Vile vile anaunga mkono kauli ya jumhur na hata samahat Sheikhina al-Allama al-Khalili mufti wetu mkuu Oman hafidhahullah wa ra'ah katika yani bahthi yake ndefu aliyofafanua yote haya alimnukuu akasema kwamba yeye katika fatwa yake na hii fatwa imo katika majmuu fatawa wa rasail Ibn Uthaymeen katika juzu ya 19. Naam. Kasema na kauli yenye nguvu ni kwamba panarejewa watu wa maarifa, yani watu wenye ilmu katika swala la machomozo ya mwezi. Naam. Ikiwa nyakati za kuchomozewa na mwezi katika nchi mbili zinawafikiana, zitakuwa kama nchi moja. Ukionekana mwezi katika mojawapo ya nchi mbili hizo, itathibiti hukumu yake katika nchi ya pili. Ina maana kama Oman na Dubai na Imarati. Naam, ikiwa zinawafikiana katika machomozo ya mwezi. Ama ikiwa nyakati za kuchomozewa na mwezi zinatofautiana, kila nchi itakuwa na hukumu yake yenyewe. Na hii ndiyo kauli aliyochagua Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Allahu amrehemu, nayo ndiyo dhahiri ya kitabu cha Allah na sunna ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam inafuonesha na qiyas. Na qiyas vile vile. Na hapa nakusudia nini qiyas? Qiyas kaifafanua baadaye ya chini. Kwa maana nasema kama alivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka nyakati za sala. Naam. Kwa kutazama jua na haya maumbile ambayo watu wanayashuhudia. Ndio. Wakati alfajiri ndo inachomoza, ndo watu wasali alfajiri. Naam. Jua likipindukia wasali dhuhuri. Ina maana kila sala ina hali yake halisi inayohusu. Naam, bao natazama jua. Ndio. Basi anasema vile vile ikiwa hayo ni majira ya kila siku. Katika sala inatazama jua, basi mwezi au Ramadhani ni majira ya kila mwezi. Kwa hiyo uangaliwe vile vile mwezi kama alivyoamuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa haya majira ya sala au hata katika kufungua, anasema kuna watu wa nchi za mashariki kwao jua linachomoza kabla ya watu wa magharibi. Hilo linajulikana. Na linatua kabla ya watu wa magharibi. Je, alfajiri ikichomoza kwao, sisi tungali tuko siku tujizuie? Tuanze kufunga? Jawabu la. Na je, jua linapozama kwao watu wa nchi za mashariki kabla sisi, je sisi tule? Anasema la. Kweli. Na kwa ajili hiyo anasema kiasi, ina maana tupime haya majira ya kila mwezi na majira ya kila siku, kama ilivyokuwa kila siku sisi tunatofautiana katika kuanza funga na kufungua, tukizingatia baadhi ya nchi na nchi zinatofautiana pa hadi masaa 20 inafika. Na kwa wenye kufahamu. Kwa hivyo hapa ndivyo anavyokusudia katika kiasi, bali hata mufti aliyotangulia kabla al-Allama Ibn Baz na alikuwa Sheikh Muhammad bin Ibrahim al-Sheikh alisema kwamba kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, sio nas, yani haielezi wazi wazi kwamba anakusudia umma mzima. Umma mzima. Na sio pale tu ambao anawasemesha pale. Na maana kila hao. Alafu wakati ya nguvu vile vile, yani Ibn Uthaymeen anasema vile vile kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha aqbala al-laylu minha huna, ukija usiku kutoka upande huu, akashiria upande wa mashariki. Wa adbara an-naharu minha huna, akashiria upande wa magharibi. Wa gharubati ash-shamsu, na likatua jua, aftara as-sa'im, yani mwenye kufunga atakuwa kishafungua. Anasema hii haimaanishi kwamba ni ulimwengu mzima wakati yeye yuko pale na anashiria upande wa magharibi na upande wa mashariki. Anakusudia kila pahala kwa mujibu wa wakati wake. Na kwa hivyo akasema hili vile vile lipimwe na sala pamoja na nyakati za kila siku, yani swala la kufungua na kuanza kufunga Ramadhani, basi lipimwe na nyakati za kila siku. Kwa hivyo utaona fatwa za maulama ambao wanawategemea ziko kinyume kabisa na hivyo ambavyo wanafuata wao, na wamesema hii ndio kauli ya Ibn Taymiyyah. Hii ndio chaguo la Ibn Taymiyyah, na hilo limo katika kitabu kinachoitwa Al-Ikhtiyarat Al-Ilmiyyah min Ikhtiyarat Sheikh Al-Islam Al-Fiqhiyyah.
imo kwamba Ibn Taymiyyah amechagua rai hii, na yeye ndio kasema kwamba kutofautiana machomozo ya mwezi ili jambo ambalo halina khilafu, watu wote wenye elimu wamefikiana ndani yake, rai ya jumhur. Ndio. Kwa hivyo tuna vipi hawa watu wanafuata rai ya zamani ambayo mwenyewe Sheikh Ibn Baz ameshaiacha, subhanallah, akatoa fatwa nyingine kabisa kufuata rai ya jumhuri. Wao wameshikilia pale pale ni kama kufuata al-mansukh. Ndio kweli. Ukawacha nasikh. Kweli. Na kwa hivyo hili ni kosa kwa kweli, tuna nasikh ndugu zetu hawa, yani wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya nafsi zao, na vile vile wamche Mwenyezi Mungu juu ya wale ambao pengine wamewapoteza kwa kushikilia rai hii na kuwaonesha kama ndio haki, wakati ni kinyume kabisa, ni kinyume na rai ya jamhuri. Na haiwezekani kabisa kuunganisha ulimwengu mzima katika funga siku moja. Hili ni jambo